Yema bridge. Enata sama poto. Una pisa here. Nyamana. Iwe mbomira kundi tradzungo shomole wanzwaka. Ndakatenga ubiko sato watombo shwaru wa mfana. Iwe, iwe. Andazira neyo ini nwanzwa. Ndisekuru wako mfana kano jingu wa zoraga. Ama wani. Kwa indesa zeo nzeze ngura zinuchukira kudai soka inini. Mgenga wangu. Akusikuti zinuchukira stereki kanisekuru wa shomole. It's just that ini ndogo na kubika stereki. Ingopu maikani. Wona maisira ndaita 6 ganiri. Usado chinzwa apa. Lasema wakazobika mabodedo za batakata za wajika waibvisa. Wakutanzienda bika bodedo subu. Wapeza ipapu, wakabawa afrika beji mwemusi. Likaibvisa. Lakata kupuanyika pukuanyika. Wakute heka beji subu. Unasema bridge wa ndienja kushinge wewe. Ukazu wafana wangu. Hai, vapo ewe. Unorowa nipo waka mara ipapu. Ndi kwani rosho mole wanzu waka. Sakatisha zita senze wezi na yosho mole. Tueta mazonga mazonga erekana ututueta manindi manindi. Hawangu ni chero chomukashe ipapo kainyama wezia. Loko noko noko kana nzeve ise ndaka nendo nyera mkawa wezia. Ndutanga ututenga. Kwa kuita kueduka shagara. Kuruwa nyama usika rimiru wa shuga. Ii kwa kanja wendika vatatinya medu ya nyatu wa iva paipai. Ndaku ipakura pufa panokuwa pado. Unaita seo shomoli. Haiwe. Inda waka nilotu shuru zira zunisina breni. Waka kwa nerunga neyo. Sasi boi rei. Inda waka nilotu saiza mwendeze yo. Hakuna benzi runu wangu kano chungu wa zoraga. Vani mafoka, wakati kile kwe msa wakabika totonya yo, wakabika bodedo supu, kana kwe msa watechika mbora sango yo. Wosi ya nasitichika nzee zinguruwe. Ashiko. Alright. Kwa kano warisa maimose, wapu watu pacha shamu plate kudai suwa unaita se. Maimose, panyama. Kurirata rata kukoi. Ndozo di mchembisa, marasika. Hapasi pa beria pana paka na pamkando. Ndoko natuwa sumgira sisa, kana ura mawachi gero esia. Wakati kashu kutamba nene. Anitambe na munu panyama ini. Hehehe, inga shaka oma. Kule kule. Kwa yoma bridge, kanarisa rego yawe. Ovati nziweza tukiri ila wezia. Tatu na nama tutiji. Ovati wadi wadi. Uleta sayi. Ii, naisi ya kuruwa shomole. Semi chitakura ya thaibi yangu inini. Wadi wadi ya kuita sayi kwa chona. Wadi wadi wadi. Haa, ya hite manji. Muzota atipo. Wadi wadi mba umo. Murima ere umo. Atipo. Umba daigo. Nyamana. Haa, washomboli. Pane te mze kujoga ka, poeta te mze usiri ya zanditika. I know you are in there, but I'm not here for you. I'm here for Bridget. Can she come out? Rudaka kutora na Isis. Ye mgenge, that's a tipo wanzwa. Enda kujeni kwe nyugo. Muzot, nenda kujobu inda fiu iwe. Iwe, nda kuna kumfurira nda kampashi yako kwa doni saiza. Rege man. Haa, iwe unakwano. Alright. Panze wetu kwa futatabike, wa unotora 7, ni ndotora 5. Andidi, iwa unotora 4 wazia, ni ndotora 8. Pasina zozoka, ndukuli furira benzi, doba ndakuzo rurimo mba mnumu. Hatunozea kutuka kumbaka kwa kanoruta. Washomboli, open this door now. Wati wangu, 8-4 wazia, formation nesha ori nisoka. Take it or leave it. Alright, 8-4 kwa chona, muzo utandibu. Reke mani, benza haripa mgengu wangu, maswari sori. Hapo, ainda gubi. Meno, hazi ndia zenguru ya kudigo we. Sorry man, anda kujobu ningiriki inewazia. Ano guenda kuinterview say asina kunduza. What's wrong with you African people? Papo manja anja zia mkuru wangu. Inasi gado wake mezia. Ano mfuta kweza kwa nengaenda. Wakutazo ndiboa manji. Iyo na bridge. Ano tasapoto. Inga ita mnyama na ini. Okay, ndo ita seiko. Okay, let me do this. Right. Jamil, okay. Hello? Ndewe kwa magumbo era. Okay. Nasikune ma special akaita seko. Nangandru daka kumbo tengero mkumo wangu kamuri wo. Murukuti mimi, if I buy any pro... Anzunya supanzo. Mati? Ndikatenga kutengira pa 10 kgs. Ndo wana 10% discount. Okay. So mimi ndisi rioka 15 kgs de super beef. Ndo mingi nchida angu 30 ka. Nchida ubata nzira ne 15 ze msikana wangu. Manja apangu enda kuinterview asina kunduza. Saka achitongo ndipe 15 cheti. Yee, 15 kgs ze super beef. Boys. Ukwana ngu zira kuka mabrijo. Shata kujika nzire tenguru yesha. Isi achato sufanda kunyamare za midi kebabu. Boys. Shut up uko. Let's listen. Yes, Mr. Chanel. So imi mati barbecue and chakalaka sausage. It's just $4.40 per kg. Right. Saka so mochi ita imimika. Isa 5 kgs de barbecue and iti. Moisa 5 de chakalaka for my brother. No. Uyo anabasa uyo. Anta anakubatike ili. Anta kuinterview. Saka inina ndi tengiri muno. Ndi sina kuona mriyo. Right. Just cover my brother chet. Anta akubuda inisara uko. Mazizino anenge mbiti. Hello, wekoma gumbo. Yes, I can hear you now.
Okay, do this ka. And this mati top means it's just $5 per kg. Right. Saka ndisi re 10 kg the top means ka. Then pa beef up. Steak boni ya yamati $5 per kg. Moisa futi re 10 kg anditi. No. Ah, wanuzima mafoni wanuenda kuma interview. Wasina kuta orawa. Wanuzuonera. I can't cover for them. Ah, kana. Yeah, because maybe kakubasa kwa chone kukukuka. Wanuno mitro plan kukuku. Yes, yes, yes. I know kakuti mnotenge safety ma beef offals as we oka. As ma chicken offals. Surprise! Wow! Baby ngoka chen. I just wanted to see to noita send kata andip. Order for me also, babe. Wait, hey, can't you see that I'm busy? Ah, vauko. Hey, hello? Okay, okay, nichenge tero ka nyama msoro. Hey, iyo ndo idafutu singa iteka. Mondi siro ka ne 4 kgs de bush camp sausage ka yama itiru kita $4.50 yo yo. Bye bye. Babe, what about me? Ah, ingo jikaika nzeveze inze nguru weka zangamu chida kundi nyima izozozo. Ukufunga kutande na kukunzu wapa uchitawara ni chuo shombole mchifure rana. Makapusa stereik nda kuenda ini. Ah, nwaesha. Mombe mnumbo haibereke shuo. Hayo mabrijo. Kunjeza jo zato futa mana. Ah, mawamba. Ah, pandopo natu kita kwa sata nwezi ya. Kukupira shini mgome yose oma go. Ah, boys. Kanese mskiri ne patonanzi. Yolanda uya gunone madonanzi. Tibigira isazale kwa kilo pasi. Rafero natawanda ndewe mabotai. Saka se mskiri ne patonanzi. Matanzi kopera ikuna kokonati.